Kwa majina mimi ni Senior Chief John Kepar Liwan. Mimi ndio chief ya Kangirisa location. Kulingana na yale mambo inatakiwa hapa kuhusu njaa na ukame ambayo imesidi hapa. Mimi hapa kwetu Kangirisa ni sehemu ambaye wale wananchi wanaishi hapa ni wananchi ambaye ni wafukaji. Ni sehemu ambayo sasa wananchi wanategemea mifugo kwao. Kwa hivyo hakuna machamba siku hapa, hakuna vyakula vyovyote, ila tu wananchi wanategemea mifugo yao. Kwa hivyo sasa wakati ya ukame, hii ukame vile imekuja hivi, unajua ukame imekuja wakati mbaya. Njaa imeanza hapa, mali ya wananchi zinakufa ambao sasa walikuwa wanategemea mifugo yao, ambao walikuwa wanategemea zinakufa. Na ile kitu inasababisha sasa hii maneno yote hii, unajua sasa hii ni sehemu ambayo sasa wananchi pia wanakimbia kimbia, kuna raids ya pokot kutoka huko, watu wanasumbuka na maneno mengi, mpaka hata wananchi wanakosa vile ya kukaa. Ilikuwa ni siku ya 5 nilipata ripoti ya kwamba kuna mwananchi mmoja ambaye sasa amepata ajali mahali fulani ya mkufa kwa kijiji ya Lodepe town. Sasa wananchi wakanikuja wanipigia ripoti, kuna mtu amekufa Lodepe town. Nimepostua kwa ni na sikuwa nimepata ripoti yote, lakini tulikimbilia pale tukaona kumbe ni ukweli. Tukasema, tukauliza wananchi, hii mama alikuwa ni mgonjwa ama nini? Kupatikana ni maneno ya njaa, alienda kuchoma makaa. Sasa sijui vile alienda kuchoma makaa, sijui ni kiu ama ni njaa ndio ilimfanya akapata kupatikana. Kapotea na bwana yake hapo hapo. Inaaminika ni njaa. Ninja.